Yes. What's up, guys? What's up, guys? Ni Frost Alkaline hapa hivi. Now, leo nataka kuambia a certain story and this segment I'm starting today because let me give it this name story yangu. Yes, let me give it this name story yangu. And this is story yangu, episode 1. This is story yangu, episode 1. And if you have any story you want to talk about, enda pale hivyo Instagram. My Instagram account ni @frostalkaline_, and I'm also the CEO, the Empire TV, CEO the Empire TV, both YouTube, TikTok, Facebook na IG, CEO the Empire TV. And kama unataka kuniambia any story, if you want to tell me any story that ikikusumbua sana, send me a message on just do this. Send me an email of your story. Just write your story and send it to this email, frostalkaline@gmail.com. frostalkaline@gmail.com. Ntasoma emails zenu zote. Yes, ntasoma emails zenu zote. And I air out your story here. And but for now, I'm based in Kisumu. For now, niko based in Kisumu. So if you are around Kisumu, we can meet physically. And we do that interview. And you tell us your story. Now, this is my story. Hii ndio story yangu. Ilikuwa that was 2018, because sahi nasikia rumors kuhusu, I'm seeing some news concerning mashule zinachomeka. Sorry, concerning mashule zinachomeka. Actually that was in 2018, second term, when I was in form 3. When I was in form 3, but actually I repeated form 3 in 2019, so nilimaliza 2021 April 19th. Nilimaliza on a Monday. A subject nilimaliza nayo ni business studies sane. Now 2018, 2 weeks, around 3 weeks after opening, 3 weeks after opening second term, by that time shule yetu tulikuwa tunaenda tunatoka games, then tunarudi class 5:30, then hiyo 5:30 mpaka 6:30 tuko hiyo evening preps, wachana na ile night preps. Evening preps before tuende supper. So that was your day. Sorry guys, that was 2018 second term, 3 weeks after. I can't really remember, but it was
between 2 weeks after opening. That was 2 weeks after opening, 2 to 3 weeks after opening. So tumerudi class 5:30. Hiyo day tulikuwa tunafundishwa na mwalimu fulani alikuwa anaitwa Chief. Tulikuwa tunafundishwa hesabu. Tulikuwa tunafundishwa hesabu. Na dom nilikuwa nalalia. Ndio that time ilikuwa imechomeka. So ilikuwa 5:30, tumeingia class 5:30. Tumemaliza 10 minutes. Tunasikia boom. Watu wanaanza kukimbia. Kidogo kidogo tukitoka nje. In flames. Shule yetu ikakuwa in flames. The dormitory ikakuwa in flames. Na place nilikuwa nalalia. It was a few meters. Let me say 1 meter from place. Place bed yangu ilikuwa. Na hapo ndo ilikuwa moto ilikuwa imeanzia. I tell you guys. I tell you. Pano ujai. That experience when ni vitu zako zimechomeka. That experience after vitu zako zimechomeka. Akiwalai unaezalia. Unaezalia. You can cry. Like vile tulitoka hivi bado sikuwa na ila kasira. Then after the next day time tulikuwa tunaenda nyumbani sasa. Tulipatiwa food mpaka tukashiba ile yenye unafosiwa tu na chakula yani. Unafosiwa na food. Chakula imepikwa lakini unafosiwa na food. Nikasema, wacha sasa time natoka naenda home. Walai nakuambia, nilikuwa kwa gari, mkono ilikuwa natetemeka tu hivi. I was just shaking. Nikafika nyumbani mkono natetemeka tu hivi. Vitu zangu zimechomeka, pesa yangu imechomeka, kitu nilibaki nayo tu ni t-shirt ya games kit, sweater, longi. T-shirt ya game skirt, sweater, longi, viatu, slippers. Hiyo day nilivaa slippers kurudi home. Nilivaa slippers nikirudi home. Bagi yangu ilikuwa imechomeka. Sijui nilibeba kitabu. I don't think nilibeba kitabu. I just carried a few books kwa bagu fulani hapo hivyo. Nikafika. Nakwambia, I was just shaking. That experience ya vitu zako kuchomeka. Like nilikuja nika imagine kitu. I came and imagine something. That hii kitu ingeanza kama tuko hapo ndani. Hii moto ingeanza kama tuko hapo ndani usiku. Tungeelekea wapi? Manze, ukiona au hizo shule zinachomeka, those people are really feeling something. Wanafeel kitu sana. Wanafeel kitu. Yani experience after vitu zako zimechomeka bana. Uwezi lala bwana. Uwezi. Mimi ndo nakwambia, you can't sleep and you won't sleep. Uwezi lala. Uwezi. Hiyo pain bwana, hiyo kitu inakuanga uchungu sana. Meanwhile, thank you for watching this video. Kindly click that subscription button. Click your bell. Click that subscription button. Click all. Click your notification bell so that you'll be able to get every video I post. Shukran wewe viewer.
Shukran to all my subscribers. If you are a returning viewer, thank you. If you are new here, I'm Frustalkaline Manzi. Shukran for watching this video. Bless up, Manzi.